Basi zikiendelea kunoga, baadhi ya wajane katika kaunti ya Kisii wamepokea chakula cha msaada kutoka kwa wahisani. Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika katika kanisa la PEFA, kiongozi wao Rebecca Museti amewapongeza wahisani hao kwa kuwakumbuka wajane katika jamii na kuwasaidia kwa vyakula hususan wakati huu wa hali ngumu ya maisha. Stahili kupata hata sisi kitu chochote, lakini kupitia kwa hiki kikundi cha Purity International Ministries kimetuweka pamoja, at least kimetusaidia, tunaweza kutembea vizuri kwa sababu tumekula, tuna hata tuko na mafuta ya kuweza kukaangia mboga, hatungeweza kukua. Hii project imenisaidia sana kwa sababu sikukua na chakula ukweli. Mpaka nilikuwa nasema Mungu utaniona kweli, lakini hii kitu imetusaidia kwa sababu hatukukua hata na pesa. Si mnaona wakati ilikuwa ngumu? Tulikuwa tunasumbuka na watoto, niko na wachukuu wengine wanasoma, bado wanasubiri chakula kutoka kwa hii project yetu. Imetusaidia sana. Hata tunahitaji Mungu aendelee kuisikilia sana. Hata yule ambaye anatupea hii msaada, Mungu amsikilie na amuondolee magonjwa yoyote. Nimeshukuru zaidi kwa sababu nitakula vizuri, nitaoga vizuri na nitakunywa vile sikutarajia mimi mwenyewe. Kwa sababu wachane tumepitia changamoto mingi. Ukweli kama saa hii watoto wetu wakionekana kwa nyumba ya mtu, anamwambia enda kwenu. Kwenye masuala ya afya ni kwa wataalamu.